Ikuma na gushanio gatagate ka arurugani na maafida aforidi hedi ya mudhafara wagu atane ya azimio la umoja. Hili etu ikaniri meshi ya gifira na kawaguare. Maafida aforidi makihudira dogo shiakuru tamaidori ni wogo tagani ya arurugani ya shio. Raila Odinga ure ugutogura ya mururugano uyo augete niki hotokia omu dowo de gutafanya mururugano cha ure agatifa ya adhikite. Sisi tunafanya siasa. Siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu wa Kenya kukutana, kutembea, kuleta kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa sawa. Hamwe na ugu atogori ya haya maugete ni magudhi na bere na kuhitana na adhirikari ginyagia garama ya motorele ishokedhe. Sasa tuambie hawa, sisi hatubanduki, sisi hatutarudi nyuma, na wakimgusa baba zote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Na lazima Sakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Wakizuia jaribu kuzuia sisi. Haizuliki. Haizuliki. Mto Nile itafika Egypt. Sawa sawa. Ona gutuika munene wa Forithi Japheth Koome ararutire mukana wa gwikia gono atogoria aria maratafania mirurugano eno atogoria agwa tena eno maugete matirago agwa mushamani ushioge ogitanyo kuhaneka muthi wa aramithi. Giripotera Utana TV jitago William Wahome.